Mambo vipi? Naitwa Joke Mwenyelo. Watu wengi huko mtaani wamekuwa wakiita hii style yangu ya kubana kidunguli hapa juu idhiko la nywele zangu kidoti. Na sisi tumeamua kuwarahisishia wale wapenzi wote wa style hiyo kwa kuwaletea vibanio mahususi kwa ajili yenu, ambao vibanio tumeviita vibanio vya kidoti. Na kupitia vibanio hivi unaweza kupata style kama yangu hapa juu ambayo nimejipachikia. Na hapa nilipo mnavyoniona niko tayari kutokelezea na kwenda kwenye harusi ya rafiki yangu kipenzi siku ya leo. Kwa hiyo na wewe unaweza kuuliza kama mimi kupitia vibanio hivi.